Assalamu alaikum Tanzania, kwa majina naitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Leo tunaenda kujifunza jinsi gani ya kutengeneza kipeperushi kwa kutumia Adobe Photoshop, na bila kupoteza muda Twenzetu. Kama unavyoona nishafungua Adobe Photoshop yangu na nishatengeneza kipeperushi changu. So tukaanze upya na tukaanze sawa na mimi. So nitakuja hapa kwenye file, nitakuja hapa new, nita click dialog box yangu itaapia. Utakuja hapa katika upande wa print, utaona kuna A4, A6, A5. Mimi size niloitumia ni A5, so nita click and then nita create new tab. Itaapia kama hivyo, tutapeleka control 0 fit to the screen, tukaanza kufanya kazi yetu. Nitakuja kwenye pen tool, nita click hapa and then nita click hapa, nita drag, nitachora ifananie kama hivyo kwa kule, and then done kama hivyo. Nita hold alt, nitakuja nitakata hapa. Nishafundisha jinsi gani kutumia pen tool, so kama ni mara ya kwanza unaweza kaangalia jinsi gani kutumia Adobe Photoshop kwa urahisi zaidi. Sehemu namba 3 nimefundisha. So nita hold shift, nita click kama hivi, and then nitakuja nitaunga, nitapatikana kitu kama hii, nitafanya control 0 fit to the screen, and then muone kitu gani kinachoendelea. So nitalicopy control J na layer mbili hapo, ya juu na ya chini. So nitaibadilisha layer ya juu ili niweze kujua tofauti. Nitaipaka rangi yoyote, labda sema hiyo, and then done. Nitakuja hapa, nita click layer ya chini, nitaishusha chini. Natumia mishale by the way. So nita hold shift mpaka nitapatikana hapo, labda say hapo, and then control 0 to the screen. Nitabonyeza control T, nitakuja hapa, nita click, tutokea kitu kama hiko. Nitaanza kuarrange kama kazi yangu inavyoonekana. So and then done. Nadhani umeona kitu gani nilichofanya. So nitakuja hapa kwenye upande wa picha zangu. So nitakuja hapa kwenye file, and then nitaenda hapa place linked. Nitakuja hapa katika new folder, nita double click, nitachukua picha yangu ninayohitaji ambayo ni hii hapa, nita click and then done kama hivyo, and then nitatia tick. Nitaipandisha juu kabisa layer huko, and then done kama hivyo. Nitaipeleka pia, nitaiadjust mpaka pale ninapohitaji mimi hivyo. And then kuna njia mbili hapo. Unaweza ka hold alt, kitokea kialama kama hiki, uka click and then ukaome clipping mask control Z, au uka right click and then ukaja hapa create clipping mask, done kama hivyo. Ndani naona kitu gani cha kufanya. So nitaiadjust picha yangu au layer yangu mimi ninavyohitaji, labda hapo haionekani clear. So nitashusha hivi chini mpaka pale nitapolikana hapo. Nadhani mmeona kitu gani nilichofanya. So tunaenda kumalizia kazi nyingine. Nitakuja hapa kwenye shape, nita right click, nitaenda kwenye duara. Hakikisha ile click kwenye shape hii, hakikisha upo hapa au hapa, and then nita hold shift, nitaanza ku draw kama hivyo, done. So nitaenda hapa, nitaandaa stroke yangu pia ambayo rangi hii, nitaweka size iwe ya 5, and then done. So nitalia adjust kama ninavyotaka mimi, kama kwenye poster yangu kuilivyo. So nitacopy tena control J haraka hapa tumefanya, and then nitakuja sasa katika hii layer ya kwanza, nitaenda tena file and then paste linked. Nitakuja katika picha yangu ambayo nahitaji, ambayo ndio hiyo, nitaiplace kama hivyo. Nadhani umeona done. So clipping mask done kama hivyo. Nitabonyeza control T, nitaiadjust mpaka pale nitapolikana hapo mimi. Nikiona hapa inaonekana clear, I say hapo, and then done. Nitaenda tena katika picha nyingine ambayo ilikuwa hii, done. Nitaipandisha juu ya layer and then clipping mask, and then done. Nitaenda tena picha nyingine, control T. By the way, uko unapunguza hold alt ili usitoke katika eneo lako, huo unafanya kazi kwa usahihi zaidi, and then done. Nadhani umeona kitu gani cha kufanya. Sasa hapa kilichobakia ni maneno. So nitakuja hapa, nita right click, nitaenda katika customer shape hapa, and then kuna shape nyingi, ambayo shape niliyochagua mimi, kimshale nilichochagua mimi ambako ndo hiki hapa kama unavyokiona. So nitakuja hapa, nita hold shift, nitakichorea kama hivyo nilifanya.
and then na hold alt, kinatokea alama kama hivyo. Ukifanya hivi nadhani umeona kitu gani chofanya. So kutokana na kazi yako kwa una arrange, unaona inakuonesha distance between ya shape na shape. Kwa nika arrange mpaka pale nitapolizikana hapo, nikaangalia nahitaji maneno mangapi, labda 7, and then nikafanya kazi yangu. By the way hapa nita delete hizi, nitaenda nika attach tu. So nita hold shifted hapa and then nita delete. Nitakuja hapa kwenye file and then place linked. Nitakuja hapa nita press kama hivyo and then done. Hivyo ndo ilivyokuwa. Sasa hii ni picha yangu. Kutokana na picha yangu sawa, nitafatisha ili niweke sawia katika maduara. Nitakuja katika ile la kwanza nitaweka sawia, so nitaipeleka kama kwenye posta yangu ili itoke. Done. Ya pili naishi mikaa sawia, then nitaisogeza huku kidogo kutonga kwenye posta yetu. Yeah. So tukamalizie ile baa yetu ya chini hapa ambayo ilikuwepo. Nitakuja tena hapa kwenye shape, nitakuja katika rectangular, nita draw kitu kama hiki. And then done. Nadhani mwana kitu gani shape yangu hii hapa. So nitaipandisha juu kabisa hii. Kama unavyoona nitaibadilisha rangi, nitaweka rangi ninayohitaji mimi. Baadaye nitabonyeza hapa double click, nitakuja nitachagua rangi hii hapa. And then done. Nitaondoa stroke. Kama hivyo, done. So hapa kilichobaki Control T and then hold shift and D alt, nitakuza yenyewe katika nani yangu hapo, katika karatasi yangu. And then nadhani umeona kitu gani nilichofanya. Nitakuja hii pia nitaiadjust ionekane kama kule. Nadhani umeona kitu gani nilichofanya. So hapa naenda kumalizia tu kwa haraka haraka kuandika contact zangu. So nitakuja hapa nitaandika herufi kubwa. So nitaenda kubadilisha mwandiko ambao nilitumia mwandiko wa typecon ambao ni hapa typecon contact click, and then nitakuza size mpaka nitolizikana labda say hiyo, and then nitabadilisha rangi nitaweka white. So nikija hii ninaibeba naileta hapa chini. Kwa nita arrange kutokana na kazi yangu, size ni kubwa sana. So nitaweka mpaka kwenye 24 hivyo. Nitaicopy, nita hold alt, nitaisogeza hivi, nita hold alt pia nitaisogeza huko. Nitakuja hii ya pili nitainame, ambapo hapa nitabonyeza N sasa na contact. Na nitakuja tena huko nitainame, nitabonyeza N sasa nitabonyeza M sasa na location. So hapa chini utaandika kile unachokihitaji, contact zako, email yako na location yako. Kazi yetu imeisha. Simple just like that. Thanks for watching. Usahau kusubscribe, kulike, comment pia. By the way, naitwa Maulidi Segamba kutoka Mase Entertainment. Ciao.